wakisema ya kwamba wataendelea ku emulate hizo vitendo ambavyo mama alishikilia. Na hiyo ni kitu ya mwisho. Kwa hivyo mimi yangu si mengi. Siku hizi sineni mambo mengi, naangalia dunia tu. Zangine naangalia, unaangalia, unaishika kichwa, unasema gaiu ito Jehova. Zangine unajiuliza ni kulia, zangine unacheka. Lakini Kenya ni nyumbani tu. Tunaendelea, tunatakia wale wapo mema. Lakini wakati nilikuwa kwa uongozi nilikuwa naambia watu kitu kimoja. Kama wewe ni kiongozi, kama wewe ndio umepatiwa steering wheel ya kuendesha, kama ni county ya Nyandarua, kama ni constituency hii, kama ni nchi ya Kenya, pale popote, kama wewe ni kiongozi wa maana, kiongozi wa maana anashika steering wheel, anaangalia mbele. Sio kila saa kuangalia rear view ati ametoka wapi. Unaangalia mbele. Ukiwa mtu wa kuendesha, ukiangalia rear view mirror, wewe ni mtu wa kupeleka gari katika yonea kuigira mtaro. Uwakeko ni mwana na Ruto kori ya bururi. Lora ibele mwenye kule mwana kwa haa. Mwana sida na ajuku na ige, yuna mamumatari kule ya mani. Hakuna pahali mnaenda. Hakuna pahali mnapeleka inchi. Inchi inataka viongozi ambao wako na maono ya mbele. Kwa sababu hiyo ndio itakuwa ya manufaa kutatua shida zile wa Kenya wako nazo. Kwa hivyo mimi sitaki ninene mengi. Nawashukuru mafadha wetu. Sikuweza kusikia, nimesikia ile homili imetolewa. Nadhiki ya mahujio kwa huko fadha ndio ile yoga kanisa mwa ndio mwa deki ngoi wa kuja. Ndio ile kimi nyade mwa ndio moyo. Yeti ngo. Ndio ile deki ngoi ya kuja kia. Kana ni ate ya. Eh ni todo mwa ndio ndio yoga tele ile hanini kwa kwenda ndio yoga kwa ndio ngi. Kwa kwa tu hama mimi. Ni no ndio ile kaya murabi mimi. Kaya muige. Kaya tuige tu ya ndio Kenya. Tuendane. Na bururi yodhi na mbere etiguo radi moyi na weke munya na familia yaku ogo mweru iwo de no hitogozi omundo kwake ngwe ne nyumo gotigu lakini mjue ya kwamba hamujawachwa hivi umewachwa na Mwenyezi Mungu yeye ako ndani yenu ako katika nyumba yenu na yeye ndio atakuwa your strength and your shield through these difficult times and as life continues and moves forward. God bless you. Asante ni sana.